so much for me. I cannot tell it all. And if I had 10,000 times, it still won't be enough. He has done so much for me, and I cannot tell it all. And if I had 10,000 times, it still won't be enough. Shukuna Bamarele, when you heal completely. Shukuna Ramima, we sing Kanule, we sing now. Come on, sing. What shall I render? Jehovah, for He has done so very much more. What shall I render? Jehovah, for He has done so very much for me. Father, we have come to celebrate you again for all you have done. We give you all the glory. We give you all the honor. Blessed be your holy name. Ask God to visit you in this service today by His word and the mystery of the anointing. Lord, visit me today. Lord, visit me today. Lord, visit me today. Lord, in this service today, heal. In this service, deliver. In this service, Lord, put a mark of exemption
protection. Kwenye ibada hii weka alama ya ulinzi. On the forehead of everyone by the power of the anointing today. Kila mmoja wetu kwa mafuta. Jesus, let the virtue of preservation and protection nguvu ya uhifadhi na come upon you today, come upon everyone. Ije juu ya kila mmoja wetu. By this service today, inoculate us. Kwa ibada hii leo. And make us untouchable. Tuinue, tufanye tuwe tusioguswa. When they went from one place to another, nasema waliofanya waende moja taifa moja hadi kwenda taifa moja hadi jamani. No man to rule them all. Kuacha mtu awaone. He reprove kings for our sake. Wafalme kwa ajili yao. Touch not my anointed. Sema msiwaguse wapakwa mafuta wangu. And do my prophet no harm. Msiwadhuru masiwa. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. In Jesus' glorious name. Katika jina la utukufu la Yesu. Father, bless your people by your word. Baba, wabariki watu wako kwa neno lako. And by the mystery. Na kwa siri. Of the anointing today. Ya mafuta. Let the needs of your people be met. Mahitaji ya watu wako wapewe. Father, everyone under the sound of my voice, kila mmoja anayesikia sauti yangu, that came here with any kind of sickness, amekuja hapa na ugonjwa wa aina yoyote. As the word go forth, let the power in the word. Neno lako linapoendelea, nguvu katika neno. He is such worshiper today. Ikafanye kuoshwa katika. Do what only you can do in this service. Fanya kile ambacho wewe tu unaweza kufanya. And you know all the glory will return to you. Na utukufu wote tunakurudishia wewe. Blessed be your holy name. Ibarikiwe jina lako takatifu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. It is my year of breaking limits. Mwaka wangu wa kuvunja mipaka. Then what eyes have not seen or ear heard, kile macho hajaona au masikio kusikia, ndio atakayotokea kwako. All through the year 2020. Mwaka wote 2020. Congratulations. Hongera. Amen and amen. Amina. Please have your seat. You are welcome. Bye. Special anointing service. Katika ibada maalum ya. And this anointing service has a name. Na hii ibada kupakwa mafuta ina jina. It's anointing for the king of nations. Ni mafuta kwa ajili ya uponyaji wa mataifa. An anointing for preservation and exemption. Kwa ajili ya uhifadhi na ulinzi. The anchor scripture for this service today, andiko nanga la ibada hii leo, is Revelation chapter 22 verse 1 and 2. Ufunuo 22:2. And he showed me a pure river of water of life, clear like crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. Kisha kanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu. In the midst of the tree of feet, katikati ya njia kikuu, on the either side of the river, na upande huu na upande ule wa mto, was there a tree of life, ulikuwepo mti wa uzima, here 12 manner of fruit, uzao matunda aina 12, and yielded her fruit every month, wenye kutoa matunda yake kila mwezi. And the leaves of the tree were for the na majani ya mti huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaponya mataifa. This anointing today is for the healing of the nations. Mafuta haya leo ni kwa ajili ya uponyaji wa mataifa. Nations are sick, they demand the healing today. Mataifa yanahitaji uponyaji leo. We demand healing of the nations. Tunakwenda kuomba uponyaji wa mataifa leo. By the power of the anointing oil. Kwa nguvu ya mafuta matakatifu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. And when we talk about nation, tunapozungumzia mataifa, everyone here belongs to one nation or the other. Kila mmoja wetu hapa ni anatokea taifa moja au lingine. That's why it concerns every one of us. Ndio maana inatuhusu sote. Hallelujah. Hallelujah. I'm not here having a bigger hallelujah. Kaza hallelujah. Our prophetic focus, as we are all aware, neno letu la kinabii kama sote tujuavyo, fight the fight of faith. Nasema vipige vita vizuri vya imani. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Timotheo wa kwanza 6. Fight of faith. Vipige vita vizuri vya imani. And lay hold on eternal life. Uzima wa milele. Lay hold on your preservation. Shika uhifadhi wako. Lay hold on your testimony. Shikilia ushuhuda wako. It was not a coincidence. Haikuwa bahati mbaya. It was finally ordained. Ilikuwa imepangwa kiungu. That this month is a month of faith. Kwamba mwezi huu ni mwezi wetu wa imani. And this deadly disease came to this month of March as never before. Na hili gonjwa la kufisha likatokea mwezi wa The fear of it spread as never before. Hofu yake imeenea sana. And many people are still on that bondage of fear. Na wengi bado katika hicho kifungo cha hofu. There are many that cannot come to church. Kuna wengi ambao hawezi kuja kanisani because of what they have heard about the disease. Kwa sababu ya yaliyosikia kuhusiana na huo ugonjwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I say praise the Lord. Bwana asifiwe. It's a fight of faith. Ni vita vya imani. And what makes it a good fight? Nini kinachofanya kuwa ni vita vizuri? It's because
Because we already declared victorious Kwa before the sababu fight. tayari sisi ni washindi kabla ya vita. What makes it a good fight? Nini kinachofanya iwe vita nzuri? Because our victory is sure before we began the Ushindi fight. wetu ni hakika kabla hatujaanza vita. Join in this fight of faith Ungana katika hii vita ya imani against this deadly disease. dhidi ya hili gonjwa la kufisha. Hallelujah. Hallelujah. We will not give up until Hatutakata tamaa mpaka it vanishes and until it goes back to where it's coming from. mpaka lirudi kule linakotoka. Somebody shout a louder amen. Amen. In case you have not joined in prayer, pray Labda for against hujaungana katika maombi kuombea. because we war on the altar of prayer. Kwa sababu tunafanya vita kwenye madhabahu ya maombi. Join believers worldwide. Ungana na waumini kote duniani. These have joined the faith of believers worldwide, praying against jambo limeunganisha imani za watu duniani kote, including those who does not believe in hata God. wale wasioamini katika Mungu. They have come to their wit end, wamefikia mwisho, where they know that it's only God that can solve the ambapo problem. wamekiri kwamba ni Mungu tu ndio kuleta jawabu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. And not God have already given us victory. Najua Mungu ameshatupa ushindi. Until we possess our victory, we will not give up. Tusipopata ushindi wetu hatutakata tamaa. As we conclude the teaching of faith, tunapohitimisha somo hili la imani kwa mwezi know huu, that this fight is a continuous fight. jua kwamba hivi vita vinaendelea. Let not your faith down. Imani yako isitikisike. Jesus told the disciples, Yesu akamwambia wanafunzi, let not your heart be troubled. mioyo yenu isifadhaike. In John chapter 14 verse 1 and 2. Yohana 14:1. Let not your heart be troubled. Imani, mioyo yenu isifadhaike. Believe in God. Ni Mungu. Believe us. Niaminini pia na Don't mimi. allow your heart to be troubled Fadhaike mioyoni by the name coronavirus or COVID-19. kwa jina la Whatever virusi the name vya they call corona, jina lolote linaloitwa. Don't allow it to affect your heart. Don't allow it to Usiruhusu be your faith. liathiri moyo wako. Believe in God. Mwamini Mungu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Before it came, God had made a provision for your healing and Kabla your divine health. halijaja tayari Mungu alishaandaa ulinzi wako na uponyaji. Don't fear their fear. Usiogope hofu zao. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah kubwa. Today we are looking at understanding the healing power in the anointing oil. Leo tunaangalia kuelewa nguvu ya uponyaji katika mafuta matakatifu. Understanding Kuelewa au the kufahamu healing power nguvu ya in uponyaji the anointing oil. katika mafuta matakatifu. And my text is Mark chapter 6 verse 7. Marko 6:7 ndio andiko langu. Mark chapter 6 verse 7. Marko 6:7. And he called unto them Akawaita wale and thenashara. began to send them forth Akaanza kuwatuma wawili by wawili. 2 and 2 Wawili wawili. and gave them power Akawapa amri over unclean juu spirits. ya pepo wachafu. Verse 12 and 13. Mstari wa 12 na 13. Verse 12. 12. And they went out Wakatoka and preached that men should repent. wakahubiri kwamba watu watubu. And they cast out many devils Wakatoa pepo wengi, and anointed with oil wakapaka mafuta watu many that were sick wengi waliokuwa wagonjwa, and healed them. wakawapoza. Let's verse 13 together. Tusome mstari wa 13 kwa People pamoja. of God, let's read verse 13 together. Wa 13 tusome One pamoja. to go. Moja twende. And they cast out Wakatoa many pepo devils wengi, and anointed wakawapaka with mafuta oil watu wengi many that were sick waliokuwa wagonjwa, and healed them. wakawapoza. Somebody say amen. Sema amina. Understanding the healing power Kufahamu au kuelewa nguvu ya uponyaji in the anointing oil. iliyoko katika mafuta You know matakatifu. what makes many people don't access the mystery of the anointing Kinachofanya wengi wasipate siri is iliyo katika because mafuta there is no understanding. ni kwa sababu uelewa hamna. Anything that is outstanding in this life begins by understanding. Chochote kitakacholeta tofauti kinaanzia An na uelewa. understanding of these mysteries. Unapoelewa siri It is hizi, what fuels faith in us. ndicho kinachoweka It is what mafuta ya provokes imani, faith for his ndicho manifestation. kinachoamsha imani kwa ajili ya Many people madhihirisho. carry bottles of oil. Wengi wamebeba chupa za They might be mafuta, drinking it every day, wanaweza kaa na kunywa kila but they siku, lack understanding of lakini it. hawana uelewa, And that deprives them na hilo of the linawanyima blessing and anointing oil carries. wasipate baraka zilizobebwa katika It's one mafuta. of the mysteries Ni moja ya siri God have delivered to us. ambazo Mungu ametupatia. We live in a kingdom of mysteries. Tunaishi katika ufalme wa siri. In Mark chapter 4 verse 11, Marko the Bible 4:11. says, unto you
It is given to know the mysteries of the kingdom of God. The kingdom of God is full of mysteries. And as a child of God, you are given to know the mysteries of the kingdom of God. But those that are not born again, all these things are done in parables. Somebody who you might be anointing themselves, they will be laughing you. Because it is not given to them to know. But as a child of God, it is given to you to know what the anointing carries. Somebody shout hallelujah. It's a mystery. The anointing oil is one of the mysteries of the kingdom. For the healing of mankind. For the healing of mankind. You saw where we read. Jesus sent them and gave them power. And in other words, that power means anointing. It was anointing he gave them. Because there is power in the anointing. And they went and they anointed those that were sick and healed them. You know, in James chapter 5 verse 14 and 15, the Bible says, if any of them sick, there is any sick among you, let him go. Let him call for the elders of the church. And let them pray over him, anointing him oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick. Why are we praying against the deadly disease called corona? Because we know that prayer is the cure for it. That's why in that scripture verse 13 say, if you are sick, he said, if any among you afflicted, let him pray. Because prayer is an antidote to every affliction. Many people don't pray. That's why they are afflicted. He said, if you are afflicted, pray. Prayer of faith shall save the sick. Somebody shout hallelujah. The anointing is a mystery. But the question is, what is a mystery? What is a mystery? Mysteries are divine secrets embedded in scripture. Divine secret. Many people can access it. Hallelujah. They are divine secrets. Hallelujah. I say hallelujah. You have had testimony of incurable diseases. By applying the anointing oil, diseases disappear. And hallelujah. But I understand one thing. These are those things that cannot make sense, but you cannot deny the effect of it. It does not make sense for somebody to be diagnosed of any sickness, and instead of taking tablets as prescribed, and he's swallowing anointing oil, he's anointing himself or herself. It doesn't make sense. Many people will call you foolish. Hallelujah. But you cannot deny the effect of the anointing. Somebody shout hallelujah. Those things that we do in this kingdom, ordinary people will not understand it. Why are they doing blood or sprinkling? Because they don't understand it. Why are they partaking of the communion? Because they don't understand it. It is not meant for them to understand until you explain to them. Hallelujah. One thing about mysteries are validated by testimony. It is testimony that makes people to know that this is powerful. Somebody shout hallelujah. But let's know that God, the origin of the anointing oil, God is the initiator of the holy anointing oil. Hallelujah. In Exodus chapter 30, verse 25, nobody suggested to God about it. God spake unto Moses saying, say in verse 21,
Take that also unto the principal spices, and of a pure meat 500 manukato yaliyo bora mane mbichi, and of a sweet cinnamon shekeli 500 na mdalasini yenye harufu nzuri even nusu, 250 shekeli 250, and of a sweet calamus na kane shekeli 250, and the cassia 500 shekels, akida shekeli 500, and after the shekels of the na sanctuary, kuiandaa shekeli ya mahali and of the patakatifu, oil olive, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Where it began, I won't read all. But in verse 30, in verse 30, verse 30, or let me read to verse 25. Go to verse 24 and 5. Verse 25 now. Verse 25. And he said, that shall make nawe utayafanya an oil of holy ointment. Mafuta ya kutiwa matakatifu. An ointment combined after the art of the apostles. Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. And verse 30. 30. Verse 30. And that shall anoint nawe utawatia mafuta Haruni na wanae consecrate them, na kuwatakasa that they may minister unto ili me wanitumikie katika kazi ya ukuhani, in the priest office. katika kazi ya ukuhani. And verse 31. And thou shalt speak unto the children of Israel, nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, this shall be a holy anointing haya oil yatakuwa ni mafuta matakatifu unto ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Anointing oil is an ordinance of God. Mafuta matakatifu ni agizo la Mungu. Not a doctrine of any church. Sio mafundisho ya kanisa lolote. And it is a forever ordinance. Na ni mafuta ni tendo la milele. It was not introduced that time and will not use it again. Halikutambulisha wakati huo tu kwamba na asiendelee kutumika tena. And that's why he said in verse 31, ndio maana 31 akasema, that this one shall be forever. Hili tendo haya mafuta yatatumika vizazi vyenu vyote. And by redemption we are Israelite by redemption. Na kwa ukombozi sisi ni Waisraeli. Sisi ni Waisraeli wa kiroho. This anointing oil is for us. Mafuta haya matakatifu ni kwa ajili yetu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 3 verse 14 says, 3:14, whatever the Lord doeth, it shall be forever. Mungu alifanyalo huwa ni la milele. Whatever the Lord doeth, it shall be forever. Mungu akitendalo huwa ni la milele. Verse 14. It shall be forever. Itakuwa ni ya milele. Nothing shall be put into you or anything taken from it. The Lord doeth it that men should fear haiwezekani kuzidisha wala kuipunguza, nayo Mungu ameyafanya ili wamche yeye. Anointing is one of the things Mafuta ni moja ya vitu ambavyo yeye amevifanya. And it is forever. Na ni ya milele. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. That's why you must know ndio maana lazima ujue that the holy anointing oil kwamba mafuta matakatifu is not a symbol. Sio alama. And its application na kutendea kazi kwake is not for religious right or doctrine. Sio kwa ajili ya haki ya kidini au mafundisho fulani au mapokeo. The anointing oil is not a mere chemical product. Mafuta matakatifu sio tu kemikali. The anointing oil is the Spirit of God. Mafuta matakatifu ni roho wa Bwana. Mysteriously packaged in a bottle. Iliyowekwa kwa namna ya ajabu au siri katika chupa. And designed to communicate the power of God bodily. Na imekusudiwa kuleta nguvu za Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Why do I say that? Kwa nini nasema hivyo? In 1 Samuel chapter 16 verse 13. Samueli wa kwanza 16:13. Samuel took a bottle of oil. Now we use bottle, but it was the Bible called a horn of oil. Leo sisi tunatumia chupa, wao walikuwa wanatumia pembe. Anointed him in the midst of his brethren. Akachukua pembe ya mafuta akampaka katikati ya ndugu. And the Bible says, and the Spirit of the Lord came upon him. Inasema na roho wa Bwana akamjilia Daudi. From that day forward. Kwa nguvu tangu siku ile. It was the oil that was poured upon David. Mafuta ndio yalimiminwa juu ya Daudi. But it was the Spirit of God that upon kilichomuingia ni roho wa Mungu. That's why the anointing is the Spirit of God. Ndio maana mafuta ni roho wa Mungu. Mysteriously packaged in an oil. Aliyewekwa kwa namna ya ajabu the power of God. Kwa ajili ya kuachilia nguvu ya Mungu. That's why the anointing is not the oil, it is the person of the Holy Spirit. Ndio maana mafuta sio yale mafuta bali ni ule utu wa Roho Mtakatifu. It is the person of the Holy Spirit. Usipoelewa kwamba ni utu wa Roho Mtakatifu, you might not enjoy unaweza the benefit usifurahie matokeo au faida zake. Many people carry oil, they don't know what they carry. Wengi wamebeba mafuta lakini hawajui walichokibeba. The Holy Spirit. Umebeba Roho Mtakatifu. And you see, because of the Spirit in the oil. Na kwa sababu ya Roho atendaye kazi katika mafuta. In 1 Samuel chapter 10. Samueli wa kwanza 10. If you read from verse 1. Kwanza mstari wa kwanza. When Saul encountered the oil. Sauli alipopakwa mafuta. The same Samuel.
Samueli yule carried the vial of oil and poured upon his head. Akachukua mafuta akamiminia Sauli. And said, the Lord have anointed the captain over his Akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wako? So the son of Kish changed. Kila kitu kuhusiana na Sauli kilibadilika. The Bible says he become another person. Anasema akawa mtu mwingine. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Somebody shout a bigger hallelujah. Hallelujah. People of God, I know you came with oil. Watu wa Mungu, najua umekuja na chupa yako ya many bottles of oil. Najua una chupa nyingi za mafuta. Open your heart to know what it carries. Fungua moyo wako kujua haya mafuta yamebeba nini. Reason for this teaching today. Sababu ya mafundisho haya leo is to enlighten us. Ni kutuangazisha. Or to remind most of us already know. Au kutukumbusha kwa wengi wanaojua. That you have a weapon in your hand. Kwamba unayo silaha mkononi mwako. That can deal with ambayo inaweza kushughulikia virusi vya corona. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. The power in this oil. Nguvu iliyo katika mafuta is greater than the power in coronavirus. Ni kuu kuliko nguvu iliyo katika corona. Any sickness, au ugonjwa wowote. We have seen God demonstrated it over. Tumeona Mungu akifanya mara kadhaa. You have a weapon. Unayo silaha. If you have a weapon to deal with anything. Kama unayo silaha kushughulikia chochote. You will not be afraid of that thing. Hautaogopa hicho kitu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah. People of God. Watu wa Mungu. The holy anointing oil. Mafuta matakatifu. The power of God in your hand. Ni uweza wa Mungu mikononi mwako. In the person of the. Kwa namna ya Roho Mtakatifu. It is the power of God in a tangible form. Ni nguvu ya Mungu kwa namna ya kushikika. Placed in the hand of man. Imewekwa mikononi mwa mwanadamu. To make an open show of the devil. Ili kufanya mkogo kwa ajili ya shetani. Hallelujah. Hallelujah. This anointing you are holding or you have. Hayo mafuta ulionayo au umeyashika. Is a yoke. Yanavunja nira. Set the captive. Na kuwaweka huru mateka. Isaiah chapter 10. Isaiah 10. Verse 25 to 27. 25. Isaiah chapter 10. Isaiah 10. Bible says, a little while. Maana bado kitambo kidogo. Indignation shall cease. Ghadhabu itakoma. And my anger in their destruction. Na hasira yangu itageukia na kuangamiza. And the Lord of hosts shall stir up a scourge for Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake. According to the slaughter of Midian at the rock of kama vile alivyopiga Midian karibu na jabali la Orebu. Was upon the sea. Na fimbo yake ilikuwa juu ya bahari. So shall he lift up after the manner of Egypt. Naye atainua kwa namna ya Kimisri. And it shall come to pass. Tena itakuwa in that day. Katika siku hiyo. That his burden shall be taken away. Mzigo wake utaondolewa mabegani mwako. From off thy shoulder. Mabegani mwako. And his yoke off thy neck. Na nira yake shingoni mwako. And the yoke shall be destroyed. Nayo nira itaharibiwa. Because of the anointing. Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Every sickness is a yoke. Kila ugonjwa ni nira. Delay is a yoke. Kucheleweshwa ni nira. Barrenness is a yoke. Utasa ni nira. Every one of them. Kila moja hizo zote. Pass to the authority of the anointing. Vinainama kwa mamlaka mafuta matakatifu. Remember I said. Kumbuka nimesema. That the anointing is not the oil. Mafuta si mafuta yenyewe. But the person of the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu. You need to ask yourself, who is the Holy Spirit? Jiulize, Roho Mtakatifu ni nani? The third person of the Trinity. Ni utatu mtakatifu, watatu katika utatu mtakatifu. He's co-equal in power and glory with God the Father. Wakiwa na nguvu sawa katika Mungu Baba na Mwana. He is the one here in charge. Yeye ndiye mtendaji mkuu hapa duniani. Roho Mtakatifu ni nani? He is the custodian of the power of God. Ndiye mbebaji wa nguvu ya Mungu. The commander in chief of the affairs of heaven Yeye and ndiye earth. amiri mkuu wa mtendaji wa kazi wa hapa duniani. That is the person in the oil. Yeye ndiye aliye katika mafuta. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. And there is no matter. Na hakuna changamoto. No matter how great it is. Haijalishi ni kubwa vipi. There is no mountain. Hakuna mlima. No matter how mountainous it is. Haijalishi ni mrefu vipi. That the Holy Spirit cannot bring down. Ambao Roho Mtakatifu hawezi kumshusha. Isaiah 59 verse 19 says. Isaiah 59:19. When the enemy shall come like a flood. Adui atakaposhuka. The spirit of the Lord. Roho wa Bwana. No man can stop flood. Hakuna mwanadamu wa kuzuia mafuriko. When the enemy, Isaiah 59 verse 19. Isaiah 59:19. The spirit of the Lord. Roho wa Bwana shall raise up a standard. Atainua mkondo. He will say the flood stop. Atayaambia mafuriko acha. And it will stop. Na yatalia. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. That is the spirit of the oil. Huyo ndiye roho aliye katika mafuta. That is the spirit of the oil. Huyo ndiye roho aliye katika mafuta. Somebody shout a bigger hallelujah. Hallelujah. But what is in the anointing oil that heals? Kuna nini kwenye mafuta kinachoponya? Remember we are looking at understanding the healing power in the anointing oil. Kumbuka tunasema tunaongelea kuhusiana kuelewa nguvu ya uponyaji iliyo katika mafuta. Have aspect.
It's for enthronement, it's for empowerment, it's for healing, but we are looking in one aspect today. Mafuta yana namna nyingi, yanakuwa kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kuwezeshwa. Lakini leo tunaangalia kwa ajili ya uponyaji. But what is in the anointing oil that heals? Kuna nini kwenye mafuta kinachoponya? Number one, the Spirit of the Lord that heals all manner of sicknesses and diseases. Roho Bwana anayeponya kila namna magonjwa na maradhi yuko katika mafuta. Roho Bwana. I read 1 Samuel 16 verse 13. Nimekusomea Samueli wa kwanza. Roho Bwana. Luke chapter 4 verse 14. 4:13. The same Spirit that was in Jesus. Roho yule yule katika Yesu. Hallelujah. When he returned in the power of the Spirit. Aliporudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. The Spirit of God is not double, it is one. Roho Mtakatifu sio wengi, ni mmoja, lakini anajifunua kwa namna mbalimbali. Jesus returned in the power of the Spirit. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Galilee and went out. Na akaenda. Hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah. And in verse 18. 18. Open it. That's the Bible. Akafungua kitabu. And he saw what was. Akapaona palipoandikwa. The Spirit of the Lord is upon me. Roho Bwana yu juu yangu. Because he have anointed me. Kwa maana amenitia mafuta. To preach the gospel to the poor. Kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofunguliwa kufunguliwa kwao. And the covering of sight to the blind. Na vipofu kupata kuona tena. And to set at liberty the kuacha huru waliosetwa. And verse 36. Verse 36. 36. And they were all amazed. Shangao ukawashika wote. And spake among themselves, wakasemezana wakisema, what a word is neno gani hili? For which authority and power? Maana nawaamuru pepo wachafu commanded the unclean spirits, kwa uweza na nguvu, and they come out. Nao hutoka. Because the Spirit of God is upon them. Sasa Roho Bwana yuko juu yake. The same Spirit in the oil. Roho yule yule katika mafuta. And in verse 40. Verse 40. 40. Verse 40. 40. And now when the sun was, na jua lilipokuwa likichwa, all they that had any sick, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, wenye maradhi mbalimbali, them unto him, waliwaleta kwake, and he lay his hand, akaweka mkono wake juu ya kila mmoja wao, and healed them. Why is it so? Kwa nini iko hivyo? The Spirit of the Lord is upon Roho Bwana yuko juu yake. It is the same Spirit that is in the oil. Ni Roho yule yule aliye katika mafuta. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. You have something here today in our. Una kitu hapa leo. Don't go back with that sickness that follow you. Hautarudi na hicho kitu leo. I'm not hearing a louder amen. Kaza amen. I'm not hearing a louder amen. Kaza amen. That burden in your heart huo mzigo ulionao moyoni shall be destroyed today by the power of utaharibiwa leo kwa nguvu ya mafuta. Every yoke, no matter how long it has been, kila nira haijalishi imekaa muda mrefu, shall be destroyed this morning by the power of the anointing. Leo kwa nguvu ya mafuta. Let somebody shout a louder amen. Amen. What is in the anointing oil that heals? Kuna nini kwenye mafuta matakatifu kinachoponya? The power of God. Nguvu ya Mungu that set free from all oppression of the devil. Inayokuweka huru mbali na kila mateso na maonevu ya shetani. Nguvu ya Mungu. The power of God. Nguvu ya Mungu. Mark 6 verse 7. Marko 6:7. He sent them 2 by 2 and gave them power. That's the power of God. Akawatuma wawili wawili akawapa uweza. Hallelujah. Hallelujah. And in 12 and 13 they anointed everyone sick. 12-13 akawapaka mafuta wote walikuwa wagonjwa wakawaponya. The power of God is the anointing. Uweza wa Mungu uko katika mafuta matakatifu. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Kaza hallelujah. The power of God. Nguvu ya Mungu. Remember that the Holy Ghost is a considerable power. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye aliyebeba uwezo wa Mungu. In Acts chapter 1 verse 8. Matendo 1:8. He said you shall receive power. Na utapokea after the Holy Ghost. Akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. The Holy Ghost comes with power. Roho Mtakatifu hushuka na nguvu. Acts chapter 10 verse 38. Matendo 10:38. How God anointed Jesus. Jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Who went about alienda huko na doing good. He anointed Jesus and he has the power. Alimpaka mafuta Yesu na ana uwezo. Alienda huko na huko akitenda mema. Akiwaponya wote waliokuwa wameonewa na shetani. For God was with him. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. The anointing. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah. Number 3, what is in the anointing? Kuna nini kwenye mafuta 3? The seal of exemption from all evils. Muhuri wa ulinzi na kuepushwa. Seal of exemption. Muhuri wa kuepushwa. When we read in our call to worship, explain it. Tuliposoma neno letu la kuabudu panaeleza. Psalm 105 verse 13. Zaburi 103:15. 14 and 15. Psalm 105 verse 13. Zaburi 115:13. Psalm 105 verse 13. 105 verse 14 and verse 15. When they went from one nation
wakatangatanga toka taifa hata taifa, another nation, from one kingdom to another toka people. ufalme mmoja hata watu He wengine. suffered no man. Hakumwacha mtu. He suffered no sickness. Hakuacha ugonjwa. He suffered all principality and power. Hakuacha mamlaka wala nguvu To do them wrong. kuwaonea. Yeah. Hata He wafalme for aliwakemea their sake, kwa ajili yao, saying unto them, akisema, akiwaambia, touch not my anointed. siwaguse masihi wangu. There is a seal of exemption Kuna muhuri wa kuepushwa inside here ndani ya mafuta that exempt you from sickness and disease. ambao unakutenga wewe na That magonjwa na exempt maradhi, you from the horror in the earth. unakutenga wewe na mapigo na mabaya ya duniani, And it's what you need at a time na like ndicho unachokihitaji nyakati kama hizi. when people are running from one pillar to post. Wakati watu wanakimbia When kutoka people huku are hadi hiding in kule, their houses because watu wanajificha majumbani of kwa coronavirus. sababu ya virusi vya What korona. you need is the seal of exemption. Unachohitaji ni muhuri wa kuepushwa. Ezekiel chapter 9. Ezekieli 9. Ezekiel chapter 9, Ezekieli 9 verse 6. There is a mark God put on you that makes you untouchable. kuna alama ambayo Mungu anaweka juu yako, anakufanya wewe usiyeguswa. It was commanded and said, slay utterly the old and the young, Akaamuru, waueni kabisa wazee na Both men kijana, and msichana little children na watoto and wachanga women. na wanawake, But lakini come not near any man msimkaribie mtu yoyote upon whom is the mark. mwenye hiyo alama. Begin as my sanctuary. Tena anzeni patakatifu pangu. There is a mark of Kuna exemption. alama ya kuepushwa The anointing carries. ambayo imebeba katika mafuta. We understand it. That's why every time Ndio maana kila wakati anointing, unajipaka, there is a mark. kuna alama. You might not know what you are doing. Unaweza usijue But the devil unachokifanya, knows. lakini shetani anajua. When he goes about distributing sickness, Anapoenda kutembeza kugawa magonjwa, that mark of exemption hiyo alama makes it to pass you. anaiona na anafanya akupite. God is putting a mark of exemption Mungu anaweka alama ya kuepushwa juu yako, that this virus kwamba virusi or hivi any sickness or disease au ugonjwa wowote au maradhi will not come near you and your dwelling. hayatakukaribia wewe na Will nyumba not yako, come near your children and your entire hayatakaribia household. watoto wako. Somebody say a louder amen. Tazame, That is what is in their oil. ndicho kilichoko katika mafuta matakatifu. Those who have understanding of it does not go out of their house without being Wale anointed. wanaoelewa huwa hawatoki nyumbani kwao pasipo Those who kujipaka. have understanding does not send their children to school without being Wale anointed. wanaoelewa hawawatoi watoto wao kuwapeleka shule pasipo kuwapaka. Somebody shout hallelujah. Kaza haleluya. Somebody was having a nightmare one time. Every time they are tormenting her in a dream. Kuna mtu fulani alikuwa anaota ndoto mbaya And na when he came to uteswa kila wakati. After prayer, Baada ya and maombi I instructed that before you sleep every day, anoint yourself. nikamwelekeza, kabla hujalala jipake mafuta. When the devil comes, he will not see you anymore. Shetani atakapokutafuta hata kuona tena. And obeying that instruction, that was the end of that. Topic. Alipotia yale maelekezo ndio ulikuwa mwisho wa yale mateso. Because inside the oil is the Kwa Spirit sababu of God. ndani ya mafuta yuko roho wa Powerful Bwana, than any demonic power. mwenye nguvu kuliko pepo lolote, And he handles them at will. na anawashughulikia kirahisi. Somebody shout hallelujah. Kaza haleluya. There is a seal God is putting upon your forehead Kuna today muhuri ambao Mungu anaweka juu ya paji lako la uso, that will make you untouchable. ambao utakufanya wewe And usioguswa. not just you, everyone related Na to you. sio tu wewe, yeyote ambaye ni ndugu au yuko karibu na We will not wewe. hear any bad news Hautasikia habari mbaya yoyote that anyone is afflicted with this disease. kwamba We will not yeyote hear. ameathirika na ugonjwa. I'm not hearing a louder amen. Tazame, I'm not hearing a louder amen. tazame. And finally, what is in the oil? Kuna nini kwenye mafuta matakatifu? There is a mystery of the fan and the fire. Kuna siri ya pepeto When you na call, moto. there is a popular saying, the fire of the Holy Spirit. Kuna msemo unaosema moto wa Roho Mtakatifu. There is a mystery of the fan and the fire. Kuna siri ya moto na pepeto. In Matthew chapter 10, verse 11 and 12. Mathayo 3:11-12. Matthew chapter 10, Mathayo 3, verse 11 and 12. 11-12. John said, I did baptize you. Bwana akasema, kweli mimi nawabatiza Water unto kwa repentance. maji kwa ajili ya toba, But he that cometh after me bali yeye ajaye nyuma yangu is mightier than ana I, nguvu kuliko mimi, whose shoes are not worthy to wala bear. sistahili hata kuvichukua He viatu shall vyake. baptize you with the Holy Ghost Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu and with fire. na kwa moto. Verse 12. 12. Whose fan Ambaye pepeto is lake in hand, li mkononi and he mwake, will
thoroughly purge his naye flock atausafisha sana uwanda wake and gather his wheat na into a garden. kuikusanya ngano yake He ghalani, will burn up the chaff naye bali makapi atayateketeza with unquenchable kwa fire. moto usiozimika. With unquenchable Kwa fire. moto There usiozimika. is a mystery of fire Kuna siri ya pepeto and fire in the na anointing. moto katika mafuta matakatifu. Somebody shout hallelujah. Kaza haleluya. You know, in 1 Corinthians chapter 3, verse Wakorintho wa 16, kwanza 3:16. the Bible made us understand that you and I, our body, Biblia inatuambia mimi na wewe miili yetu is temple of God. ni hekalu la Mungu. Not just, it says Hamjui ninyi ya that kuwa ye are the temple of God. mmekuwa hekalu la Mungu That the Spirit of God na ya kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu dwelleth in. anakaa ndani yenu. If the Spirit of God dwelleth, that's why I cannot be afraid of any sickness. Ndio kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, basi huwezi kuogopa he ugonjwa, that is in me kwa sababu yule is aliye greater ndani than yangu any sickness, ni no matter the mkuu level. kuliko ugonjwa Don't you know wowote. that the Spirit of God dwells Je, in you? hamjui ya kuwa Roho wa Bwana The anakaa challenge of ndani yenu? many Christians is that they don't read and understand the Changamoto Bible. ya Wakristo wengi hawasomi na And that's why kuelewa, they fear the fear of other ndio people. maana wanaogopa hofu zao. Somebody shout Haza hallelujah. haleluya. And in 1 Corinthians chapter 16, Wakorintho wa kwanza 16. chapter 6, verse 19. 1 Corinthians chapter 6, verse 19 and 20. Say it again. Narudia tena. Watch. Know ye not that your body, the temple of the Holy Au Ghost? hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho That's why that Mtakatifu? is where the Holy Ghost dwells. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anakaa, Which is in you. The Holy ambaye Ghost is in yu you. ndani yenu. You have of God. Which you have of God. You are not your own. Why are you afraid? Wewe hauko peke yako, unaye Mungu ndani yako. Kwa nini He unaogopa? said you are not your own. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, Because you are bought with a price. maana mlinunuliwa kwa thamani. Therefore glorify God in your Basi body. sasa mtukuzeni Mungu And katika in your miili spirit, yenu which are na katika God's. roho zenu ambayo ninyi Your ni body belongs to God. mwili wako ni wa And Mungu. that's why the Holy Spirit. Ndio maana Roho Mtakatifu anaishi If the ndani Holy Spirit yako. lives in you, Kama Roho Mtakatifu anaishi ndani malaria yako, should not survive in your body. malaria haipaswi kukaa ndani yako, HIV should not survive in your ukimwi body. haupaswi kukaa ndani Because yako, light shineth in kwa darkness. sababu nuru yang'aa And darkness gizani comprehended na it not. giza If the halikuiweza. Spirit lives in you, Kama Roho anakaa ndani yako, according to Romans chapter 8 verse sawa 11, sawa na Warumi he said, if the 8:11, Spirit of him that raised Jesus from kama death Roho aliyefufua Yesu toka wafu dwell in you, anakaa ndani yako, Labrakatoshiaba, he that raised up Christ from the dead yule aliyemfufua Kristo shall toka wafu also quicken your mortal bodies atahuisha miili yenu by his Spirit kwa Roho wake that dwelleth in you. akaaye ndani He yenu. dwells in you, Anakaa ndani and he yako has a fan and a fire. na anao moto na pepeto. He sweep the way you use bone to sweep Anafagia your kama house. unavyotumia ufagio na kufagia. The one he cannot sweep, he used fire to quench. Vile ambavyo hawezi kufagia, He anatumia burned it with moto, fire. anaviteketeza. Don't be afraid. Usiogope. Somebody shout hallelujah. Haza haleluya. Mwamshe huyo aliyelala The devil karibu yako. didn't introduce coronavirus because of you. Shetani hakuleta virusi vya korona kwa sababu yako, Because your case is different. kwa sababu swala lako ni Somebody tofauti. say amen. Haza amen. It will not come near you. Havita kukaribia It will wewe, not come near your dwelling. havita karibia nyumba yako. I'm not hearing a louder Haza amen. amen. Even though you mistakenly Hata kama kwa bahati mbaya come in contact with somebody that have it, ukakaribiana na mwenye virusi, you will not be affected by it. wewe hautaathirika. You will not be affected by Wewe it. hautaathirika. Because the body you carry is not your own. Mwili uliobeba sio wa If kwako. that sickness cannot survive in the Kama life huo of Jesus, ugonjwa huwezi kukaa ndani ya if Yesu, God cannot carry you, cannot kama carry it. Mungu hawezi kubeba, wewe huna. Somebody shout Haza hallelujah. haleluya. Please, what you need is revelation of the word. Unachohitaji ni ufunuo That wa is what neno, your personal revelation is what ni you need. ufunuo wako binafsi na neno. That's why those who have the word, they are not shaken by Ndio the maana news wenye of the neno word. ndani yao wala hawatikisi. When you hear a news and you are shaking, you don't Ukisikia have the habari word. na unatetemeka, neno hamna. A new day for you. Ni siku mpya But how kwako. to apply the anointing oil? Namna gani ya How kuyatumia mafuta matakatifu? to apply the anointing oil? Uyatumieje mafuta matakatifu? Number one. Moja, On our forehead kwa kujipaka katika paji as la a mark uso of exemption. kama alama ya kuepusha On our forehead from all levels. bali na mabaya As we yote, have read in Ezekiel chapter 9 kama verse 6. tulivyosoma Ezekieli We read 9:6. also in Psalm 105 verse 13 to Pia 15. tumesoma Zaburi He said, touch 105:13. not my anointed. Siwaguse You upaka apply the mafuta. oil on your forehead. Ipake mafuta yako. Number 2, Namba 2, how to apply the anointing namna oil? gani unaweza kuyatumia mafuta By matakatifu? taking a shot of the oil Kwa kunywa kidogo
for rooting out every seed of the wicked from your body. Kwa ajili ya kuondoa kila mbegu ya muovu mwilini mwako. Remember Matthew 15 verse 13. Mathayo 15:13. He said, every seed my heavenly Father have not Kila planted pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda shall be rooted. litang'olewa. When you apply whatever God have not planted in you, Unapokunywa chochote ambacho Mungu shall be hajakipanda written ndani off. yako kitang'olewa. Number 3, Namba 3. how to apply the anointing. Namna gani unaweza kuyatumia mafuta matakatifu? By anointing our houses, Kwa kupaka nyumba zetu, offices, ofisi to zetu, get them separated unto God ili kufanya zitengwe kwa ajili ya Mungu and making them out of bounds to the wicked na one. kuzifanya mahali pasipofikika na yule adui. Exodus 30 verse 20. Kutoka 30 And read that, you see. naweza kusoma. The anointing is apply on the body of Mafuta sio tu kwa ajili ya kupaka mwilini mwako. we anoint our business, our houses. Naweza kupaka sehemu yako ya The biashara, kazini kwako, sanctuary nyumba. is anointed. Mahali hapa pamepakwa That's the mafuta. way to apply the Hiyo oil. ndio namna ya kutumia mafuta. Hallelujah. And what are the secrets of the anointing? Lakini siri za mafuta matakatifu ni How to benefit what the anointing carries. namna gani utapata faida ya kile kilichobebwa katika mafuta. Number 1 is the Moja ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio siri ya mafuta how God matakatifu. anointed Jesus and with power. Jinsi Mungu alivyompaka Yesu kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Alienda huko na Doing good and healing all that was oppressed of the akitenda Lord. mema na kuponya wote walioonewa. For God was Kwa with maana him. Mungu alikuwa pamoja For naye. God was. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja Jesus said, naye. he that sent me Yesu akasema yeye is aliyenituma with me. yuko He pamoja have naye. not left me alone. Hakuniacha peke Because I yangu. do those things Kwa that sababu please him. ninayafanya yale The yanayompendeza. presence of Uwepo wa Mungu. somebody shout hallelujah. Kaza haleluya. Many people, when you present, might be carrying an ordinary oil that will not work. Watu wengi ukikosa uwepo wa Mungu utakuwa unabeba mafuta ya kawaida tu. Number 2, Namba 2 the heart of servant. ni You must have a heart of servant. lazima ubebe moyo wa utumishi. And God does not anoint bosses. He anoints servants. He anoints servants. Mungu anawapaka mafuta watumishi Psalm wake. 89 verse 20. Zaburi I have 89:20. found David my servant. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. On my holy anointing have I anointed Kwa him. mafuta mabichi nimempaka. Psalm 89 and say, 89:20. with my holy oil have I anointed him. Kwa mafuta nimempaka mafuta yangu matakatifu. David was not a boss, he was a servant. Daudi hakuwa bosi, I alikuwa have mtumishi. found David my servant. Nimemwona Daudi mtumishi And I wangu have anointed him with na my oil. nimempaka mafuta Because of matakatifu. this oil I have anointed him. Kwa sababu ya mafuta niliyompaka. Verse 1. 21. My hand shall be established. Mkono wangu utakuwa thabiti My kwake arm also shall na strengthen him. mkono wangu utamtia nguvu. The enemy shall not exalt Adui upon him. hatamwonea And the son of wickedness shall wala afflict him. wana wa uovu I hawatamtesa, will beat down his foes before bali his face, nitamponda watesi wake mbele and yake. plague them that hate him. Nitawapiga It wanaomchukia. begins by being a servant. Inaanza kwa kuwa A heart of mtumishi. servanthood Moyo wa utumishi makes you to be constantly anointed. by God. unakufanya wewe uendelee kupakwa mafuta na Mungu. Anointing is done carrying a bottle of anointing Mafuta oil. ni zaidi ya kubeba chupa ya It's a mafuta, person of the ni uwepo wa Roho Mtakatifu. hallelujah. Haleluya. And number 3, Namba 3, submission to spiritual authority kutii It's another mamlaka secret. ya kiroho of constantly ni namna Being moja wapo anointed by itakao God. kufanya upate faida za mafuta look at matakatifu. the story of Samuel, Angalia of Saul. Sauli. There must be a Samuel to anoint him. Lazima kuwe na Samueli wa Look kukupaka at David mafuta. also. Angalia Daudi. There must be a Samuel. Lazima kuwe na They Samueli. submitted to spiritual authority. Walitii mamlaka ya kiroho. Many people carry oil, Wengi wamebeba but mafuta, it doesn't work for them because they are not submitting to it. hayawaletei matokeo kwa sababu hawatii mamlaka yoyote. I've discovered that anyone who is too proud to be instructed Nimegundua yoyote ambaye ana majivuno na kiburi hawezi is kuelekezwa, too proud to be anointed. hawezi kupakwa mafuta. I've discovered that anyone who is too proud to be pastored, Nimegundua yeyote ambaye ana kiburi hawezi kuchungwa, it is hard for the man to. ana kiburi hawezi kupata Submission vazi. to spiritual authority. Utii katika mamlaka ya kiroho, Anointing that works. mafuta yatakayokuletea matokeo. Having the presence of
Lazima ubebe uwepo wa Mungu. The heart of servanthood. Uwe na moyo wa utumishi. Submission to spiritual authority. Tii maelekezo au mamlaka ya kiroho. Our father submitted to spiritual authority. Baba yetu alitii maelekezo ya kiroho. Mpaka leo. Man. Hakuna mtu. Man. Hakuna mtu. No man on his own. The spiritual. Hakuna mtu anayesimama peke yake kiroho. There is Paul, Timothy. Lazima kuwe na Paulo kwa Timotheo. There is an Elijah for Elisha. Lazima awepo Elia kwa ajili ya Elisha. There is Samuel for David. Lazima awepo Samueli kwa ajili ya Daudi. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Stand up. Simama. Lift up your voice. Na sauti yako na mtukuze. Lift up your voice. Na sauti yako na mtukuze. Somebody bless, shout hallelujah. Wewe uliyebarikiwa paza hallelujah. Somebody ready for anointing, shout a big hallelujah. Wewe tayari kwa hallelujah. ajili ya kupakwa mafuta paza hallelujah. And the fourth one I will share with you. Na cha nne nitakachokuambia. The word anointing. Anointing. Hili neno linaitwa mafuta matakatifu. To accept what you carry, holiness is. Ili kukipata kilichobeba utakatifu ni lazima. You must surrender to Jesus. Lazima umpe Yesu maisha yako. You must surrender to Jesus. Lazima uokoke. When you are anointing yourself in sin, unapojipaka mafuta na uraishi katika dhambi, hautapata kilichobebwa katika mafuta. Unakosa kile ambacho mafuta yamebeba. That's why the first thing I will do this morning, ndio maana cha kwanza nitakachokifanya asubuhi ya leo, is as we always do, kama kawaida yetu, kuwapa fursa wale ambao hawajaokoka ili wampe Yesu maisha yao. Also to give people who because of one challenge or the other, lakini pia kuwapa fursa wale ambao kutokana na changamoto kadhaa, the devil shook them, shetani aliwatikisa, and they missed their step, na wakaanguka, and left the fold, wakaiacha imani, and you need to return, wakarudi nyuma, na unataka kurudi kwa Yesu sasa. These two set of people I want to pray. Aina hizi mbili za watu nataka kuwaombea. First, you want to surrender to Jesus. Kwanza wewe hujaokoka kabisa, unataka kuokoka. That's the reason he brought you to church. Na hiyo ndio sababu amekuleta kanisani leo. What is happening today? Kinachotokea leo duniani, and look at it in, unaweza kuiangalia kwa namna tofauti. But I tell you, have humbled the nations of the earth. Lakini nakwambia imetikisa mataifa ya dunia. And the solution is for men to run to God. Na jawabu ni watu wamkimbilie Mungu. The sin in the world is multiplying. Dhambi duniani inaongezeka. God has been speaking concerning what is happening. Mungu amekuwa akisema na haya yote yanayotokea. It is more spiritual than we think. Hili jambo ni la kiroho kuliko tunavyofikiri. The sins of the world are many. Dhambi za dunia ni nyingi. The nation is born to their knees. Mataifa leo yametishwa. No entertainment anywhere night. Hakuna sherehe wala kokote. Kuna mpira wala michezo suspended. Vilabu vyote vimefungwa. Sex workers everywhere is locked. Hata kila madangulo vyote vimefungwa. Many nation people are in their house even today. Mataifa mengi leo watu wako ndani. It has never happened to mankind before. Haijawahi tokea. Somebody shout hallelujah. Sit down, are you learning something? Funze, je, unajifunza kitu? Are you learning something? Kaa chini jiulize, unajifunza kitu? Somebody wrote, he said, if one plague, mtu mmoja akasema kama janga moja tu humble the world like this, limetikisa dunia hivi. There are many that will happen if you are not born again. Yako mengi atakayotokea kama hujaokoka. Je, utaweza kuvumilia? This what is happening call for sober reflection. Kinachotokea kinaita toba. It call for you sit down and think of your life. Kinakutaka ukae chini ufikirie maisha yako. Jiulize, niko kwenye mstari? What if this thing, God forbid, end the world? Where will I find myself? Vipi kama jambo hili ndio litakalo maliza dunia, nitakuwa salama? Hili linataka toba. It calls for us to examine our lives. Linatufanya tujitathmini, tujichunguze. One plague. Janga moja tu. Many thousands have died. Maelfu wamekufa. Many are afflicted. Wengi wameteseka. The world is full of fear today. Dunia imejaa hofu. Airlines have closed their ndege wamefunga mashirika yao, wamefunga biashara, wamesimamisha. Hallelujah. Some industries have been stagnated. Kuna viwanda vingine havifanyi shughuli yoyote. The world have entered into recession. Dunia imeingia katika anguko la uchumi. Of our life. Lazima tukae tufikirie. It's not about being in touch. Sio swala la kuja kanisani. Are you in touch with Jesus? Uko na Yesu? If this thing
brings the world to an end, hili jambo ndio likimaliza likikomesha dunia leo, where will you be? utakuwa wapi? The Bible says books will be opened. Biblia inasema vitabu vitafunguliwa. Another book will be opened. Na kitabu kingine kitafunguliwa. The book will not register how many days you have been in church. Hivi vitabu havijaandika siku ngapi umehudhuria kanisani au miaka mingapi umekuwa kanisani. Utahukumiwa kutokana na uliyofanya duniani. Anasema imepangwa kwa mwanadamu kufa mara moja. And after that judgment. Baada ya hapo hukumu. Remember what the Bible says. Kumbuka Biblia inasema. In Ecclesiastes chapter 12. Mhubiri 12. Verse 14. Mstari wa 14. Verse 14. 14. Verse 14. 14. I'll start from verse 13. Anzia mstari wa 13. Let us hear the conclusion of the whole matter. Hii ndio jumla maneno yote. Fear God. Yamekwisha sikiwa. And keep his commandments. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. For this is the whole duty of man. Maana kwa jumla ndio impasayo mtu. For God shall bring every work. Kwa maana Mungu ataleta hukumu into judgment. Kila kazi. With every secret thing. Pamoja na kila neno la siri. Whether it be likiwa jema au baya. What is happening call for sober reflection. Kinachotokea kinataka toba. Hallelujah. Hallelujah. Life that God. Ishi maisha yatakayompendeza Mungu ambayo Mungu atajivunia wewe. Jesus said, he that sent me is with me. Yesu akasema aliyenituma yupo pamoja nami. And that's the secret of the anointing. Na hiyo ndio siri ya mafuta. My Father have not left me alone. Baba yangu hajaniacha. Because I do. Kwa sababu nayafanya. Always. Siku zote. Those things that please you. Yale yanayompendeza. I do always. Nayafanya daima. Do you do what? Je, unayafanya yanayompendeza? There are things you need to talk. Kuna mengine lazima uyaache. Hallelujah. Hallelujah. We are praying for this thing to come to an end. Tunaombea ili janga likome. But there are a lot of lessons to learn from. Lakini kuna masomo mengi ya kujifunza. There are a lot of lessons. Kuna masomo mengi ya kujifunza. Let's adjust. Hebu tubadilike. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. Let's adjust. Tubadilike. God will bring everything. Kwa sababu Mungu ataleta hukumu kwa kila kazi. Somebody say amen. Sema amina. Somebody say amen. Sema amina. You are here, you want to surrender to Jesus. Uko hapa unataka kuokoka. Or you want to rededicate your life. Au unataka kutengeneza maisha yako na Yesu. Let me pray for you. Nataka nikuombee wewe. Put your hand in your chest as always. Weka mkono wako wa kulia kifuani wewe unayetaka kuokoka na wewe uliyekuwa umeokoka ukarudi nyuma. This anointing is a holy anointing. Mafuta haya ni mafuta matakatifu. I want it to work for you. Nataka yatende kazi kwako. I want you to be exempted from what is happening. Nataka wewe uepushwe na hili janga. Hallelujah. Hallelujah. Be protected and preserved by God. Lazima tulindwe na kuhifadhiwa na Mungu. You know, in the country it looks as if nothing is happening. Kwenye nchi ni kama vile hakuna kinachoendelea. That's why there are cases they have discovered here. Bali na kwamba kuna watu waliogundulika wameathirika na hiyo. Lakini nchi nyingi that something is happening. Utajua kwamba kuna jambo linatokea. Streets are deserted, nobody. Mitaa ni safi, hakuna watu. Government workers are told not to come to work, stay in your house. Wafanyakazi wameambiwa wasije kazini, wakae majumbani. Here it looks as if not. Lakini hapa shughuli zinaendelea kama kawaida. That's why we must pray. Ndio maana lazima tuombe. Hallelujah. Hallelujah. Or come to that level in kwetu hapa lisifikie kiwango hicho. Your life to Jesus. Yesu maisha yako. Want to do that? Unataka kuokoka? Weka mkono wako wa kulia. Put your hand on your chest. Weka mkono wako wa kulia kifuani. And come forward, let me pray. Njoo mbele nikuombe. Come forward, let me. Njoo mbele nikuombe. Can you come? Let me pray. Neno umelisikia, njoo mbele nikuombe. Unataka kuokoka? Uliokoka ukarudi nyuma. Njoo mbele. You want to give your life to Christ? Unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo mbele. Take that step now, come. Chukua hatua hiyo, njoo mbele. Uliokoka ukarudi nyuma, njoo mbele. Neno umelisikia, wito huu kuhusu wewe, njoo mbele. Wewe ambaye haujaokoka, uliokoka ukarudi nyuma, you want to rededicate your life to Jesus Christ. Jesus brought you here. Yesu amekuleta ili akuokoe. Njoo mbele wewe ambaye haujaokoka, uliokoka ukarudi nyuma, njoo mbele. I'm still waiting for you wherever you are. Bado nakungoja wewe popote ulipo. You have been in church and you know the truth that you are not born again. Or you are backslidden. Come forward. Let me pray for you. Hujaokoka, njoo mbele. Come, I'm waiting for you. Njoo mbele. Njoo mbele wewe unayekuja kuokoka. Hata wewe uliyekuwa umeokoka lakini umeanguka, njoo mbele.
have your seat. But if you are there, you know. Lakini kama bado umekaa huko na unajijua hujaokoka. Even the Spirit of God. Hata unasikia moyoni sauti inakwambia. And you know if you are not born again. Na unajijua kwamba hujaokoka. Or you have claimed to be born again but au umekuwa ukijifanya kama umeokoka lakini unajua hujaokoka. Please come and join this people. Ndio ungane na hawa. Even though you are a teenager, you know it. Please come and join. Hata kama wewe ni kijana unajijua hujaokoka, njoo mbele. I'm waiting for you before I pray. Nakungoja wewe kabla sijaombea hao. You want to surrender, you want to rededicate your life. Nataka kuokoka kumpa Yesu maisha yako. That's the greatest miracle that can happen in your life. Ndio muujiza mkuu kuliko yote unaweza kuipata. Clap your hand for Jesus, they are coming. Pigie Yesu makofi wanapokuja. Clap your hand. Don't sit down there. Come. Njoo mbele, usikae tu. Don't go back with. Usirudi na kuendelea na dhambi. Come and surrender to Jesus. Njoo mpe Yesu maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Say after me, Lord. Wewe uliyekuja hapa mbele, rudia maneno haya, sema Bwana Yesu, I come to morning. Ninakuja kwako asubuhi ya leo. I know I am a sinner. Najua mimi ni mwenye dhambi. I need salvation. Ninahitaji wokovu. Forgive me. Nisamehe dhambi zangu zote. By your blood. Nioshe kwa damu yako. All of righteousness. Nisafishe na kila kutokuwa na haki. I declare you today. Ninakutamka leo as my Lord and personal. Kama Bwana na Mwokozi wangu. I declare today. Natamka leo. Sasa nimeokoka. Bwana Yesu. Thank you. Asante. Saving my soul. Kwa kuokoa nafsi yangu. Katika jina la Yesu. Father, thank you for. Baba, asante kwa ajili ya hao uliowaakoa. I welcome them in. Ninawakaribisha katika familia yako. Let the grace that saved. Neema iliyowaakoa idumu nao. I cover every one of them with the blood of Jesus. Ninawafunika wote kwa damu ya Yesu. They will not go back to sin. Hawatarudia dhambi tena. And Father, by their oil they will receive today. Na Bwana kwa watakapopokelewa leo. I decree a mark of exemption of naweka kwa alama ya mafuta hii alama ya uepusho. And everything contrary to your will for your kila kilicho kinyume na njia zako na mapenzi yako kwao. That is in their life, let it be destroyed. Ambacho kiko maishani mwao. Any one of them sick. Yeyote aliye mgonjwa kwao. I cause that sickness in the name of Jesus. Ninalaani ugonjwa katika jina la Yesu. As I anoint you with this oil. Takapokupaka na mafuta haya. I declare you healed. Natamka umepona. In the name of Jesus katika Christ. jina kula Yesu. You are blessed. Umebarikiwa. You are covered by the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Congratulations. Hongera. Congratulations. Clap your hands for Jesus. Yesu makofi. And this oil serves as a healing and a mark of exemption. Mafuta haya ni alama ya kuepushwa na uponyaji. In the name of Jesus Christ. Katika jina kula Yesu. Receive it in the name of Jesus Christ. Pokea katika jina la Yesu. Malia kabale shalaba alia babalaba. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Receive. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Bring her up. Bring her up. Bring her up. Eshua kalando lambo alia balaba. Lose your grip over her. I drive you out of this life. Out and return no more. But delivered. Take them out. Everybody stand up on your feet. Tusimame sote. We are going to pray. Nakwenda kuomba. We have been praying and we are going to pray one or two prayers. Please take them. Ninaweza kwenda nendeni na yule mtumishi wa Mungu watahudumia mtahudumiwa zaidi. Nakwenda kuomba. And after the prayer, na baada ya maombi, we administer this oil. Tutahudumiwa na mafuta. Hallelujah. Hallelujah. We are going to pray. Nakwenda kuomba. Concerning this land. Kuhusiana na nchi hii. Calling upon this land. Tukiita nchi hii. Let this virus come. Tukiambia nchi hii ikatae hivi virusi. The Bible says, "O earth, O Biblia earth, inasema enchi, hear ye the word of the Lord." Lisikie neno la Bwana. The land of Tanzania, ardhi ya Tanzania ikatae virusi hivi. Let it spread no more. Ili pigo lisiendelee tena. Are you ready to pray that prayer? Uko tayari kuomba? Lift up your voice and pray. Inua sauti yako. Father, we pray that this land Baba, tunaomba ardhi hii ya Tanzania ikatae virusi hivi vya corona
katika jina la Yesu. Lekata laba laba kato liaba. Eshu kataba lebraka baba. Somebody lift up your voice and pray. If there is a man to pray, there is a God to answer. Lord, let the land reject it. Let the land reject it. Let the land reject it. In the name of Jesus Christ. Oh, somebody lift up your voice and pray. Somebody lift up your voice and pray. Le braka baba lianda la braka tolebo elia kababa lia baba lia baba lia balaba la kaba le valia baba lia balaba oh shiakaba le kabraka telia balaba oh lia katalia balaba solobo lia balaba. Somebody lift up your voice and pray. We declare lo shiakaba la kabra shilia. Let the land of Tanzania reject it. Pray, Lord, it shall not spread anymore again. Let it spread no more. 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 In the name of Jesus Christ. Le kato shakaba. La katelia baba sholobolia balaba. La kabala boalia baba shalia balaba. In the name of Jesus Christ. Is somebody praying at all? In the name of Jesus Christ. Hebrews chapter 12 verse 29. The Bible says, for our God is a consuming fire. We are going to pray. Say, Father, by the fire of the Holy Ghost, consume every trace of coronavirus in Tanzania and all across the nations of the earth. Lift up your voice and pray. Consume every trace of coronavirus in Tanzania and all across the nations of the earth. Father, consume every trace of coronavirus in Tanzania, Lord, and all the nations of the earth. Consume every trace of coronavirus. Consume every trace of coronavirus. Consume every trace of coronavirus in Tanzania, in the African countries, Lord, in African continent as a whole, in America, in Asia, in Europe, Lord, consume every trace of coronavirus in the name of Jesus. Lord, you are a consuming fire. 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 Leka baba, lebrakata labalaba, eshua kababa, ebrakaba sekateliaba. Consume every trace of coronavirus in this land and all the nations of the earth. In the name of Jesus Christ. Oh, thank you, Jesus. In the name of Jesus Christ. I'm not hearing a louder amen. I'm not hearing a louder amen. You are going to pray now, Lord, as this oil come upon me. Lord, I decree preservation. I decree the healing of any sickness in my body. I decree a mark of ascension. And any other thing you desire from the oil, lift up your voice and pray now. And if you have a bottle of anointing oil, please bring it. Bring it out now. Open it and speak. As this oil come upon me. Lando brekaba. Ebrakatalia balabala boshialaba. Ebalabraka toloboshialaba. Esekata. Anything you desire from this oil, there is a healing power of God in the oil. With the understanding to the word you have had, make a demand on the oil. Make a demand on the oil. Every yoke is destroyed. Every yoke is destroyed. It shall come to pass. Oh, that the body shall be lifted up, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. And the Bible said the anointing, those that we are sick can heal them.
akapaka mafuta na kuwaponya wote. Mwambie Bwana, makateke tolobo aliandele boshi alabalabali abalaba alababa bali abalaba alakatoke teli abalaba ekate baliba swakaba lekatelia eshuakaba landoloboshiaba ebrakababa lakaboshia lebralabaka teke tolobo ebrakababa leakaba labrakaboshia laba. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. In the name of Jesus Christ. Katika jina kula Yesu. Somebody shout a louder amen. Amen. Raise that bottle up. Inua hiyo chupa yako. Father, the content in these bottles now Baba, vilivyomo katika chupa hizi is sasa declared the holy anointing oil. nitamkwa kwamba ni mafuta matakatifu. And I decree in the name of Jesus Na Christ, natamka katika jina la Yesu let Kristo, the power of the Holy Ghost nguvu ya Roho Mtakatifu manifest via this oil. idhihirike kupitia mafuta And by haya. the ministration of this mystery of the Na anointing kupitia oil, kuhudumiwa kwa siri Today, ya mafuta matakatifu, the root of coronavirus mzizi wa virusi vya is korona caused in the name of Jesus Christ. umelaaniwa katika jina la And Yesu. we decree by the oil today, Na tunatamka kwa mafuta haya leo it shall spread no further in the name of Jesus. havitaenea tena. And at the same time, Na wakati huo huo every life-threatening disease kila magonjwa yanayotishia uhai wa watu by this oil shall be healed kwa now in the mafuta name of Jesus. haya utapona sasa. And we decree, Na natamka let there be restoration of everyone's kuwe health. na marejesho ya afya kila mmoja And by wetu. this oil, Na kwa mafuta haya we put a mark of exemption, naweka alama ya a ulinzi, mark of touch not. alama ya When usiniguse. they went from one place to another, Walipotoka sehemu moja from hadi one nyingine, kingdom to another ufalme people, moja hadi watu he wengine, suffered no man to do them wrong. hakuacha mtu He aone. reproved kings for their sake, Aliwakemea falme kwa saying, ajili yao, touch not my anointed. akisema msiwaguse And do masihi my wangu prophet no harm. wala By this msiwadhuru. oil upon your forehead today, Manabiza, kwa mafuta haya kwenye kichwa chako, coronavirus will not touch you. kirusi cha korona It will hakitakukaribia, not touch your children. hakitagusa watoto It will wako, not touch your businesses. And hakitagusa biashara yako. when other business are stagnated, your Wakati own will be going biashara za further and wengine further. zimedumaya, kwako In the itafanikiwa name of Jesus katika Christ. jina kula Yesu. That mark of exemption is coming upon you Hiyo now. alama ya kuepusha na kuja juu In yako the name of Jesus katika Christ. jina kula Yesu. As this oil touches this land, Mafuta atakapogusa ardhi we hii, cause the root of coronavirus. tunalaani virusi vya And korona every trace of it in the land of na Tanzania, kila dalili ya virusi hivyo Father, Tanzania, let it be consumed by the Bwana unquenchable fire of the Holy Ghost. viteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu In the name of Jesus katika Christ. jina kula Yesu. By this oil, Kwa mafuta we haya decree preservation. natamka We uhifadhi, decree protection. natamka ulinzi In the name of Jesus katika Christ. jina kula Yesu Kristo. So shall it be. Ndivyo itakavyokuwa. It is blessed. Imebarikiwa In the name of God the kwa Father, jina la Mungu Baba, God the Son, Mwana and God the Holy na Roho Spirit. Mtakatifu. Put a small in your hand Weka kidogo mkononi and mwako, put in your forehead. alafu jipake kwenye I begin paji to lako. decree, Anza I am kutamka, exempted. I am nimehifadhiwa, exempted. nimehifadhiwa In the name of Jesus katika Christ.